Okay, bwana, karibu tena katika ulimwengu wa habari za michezo na burudani. Jukumu letu sisi ni kukusogezea habari kali, update kali zinazo trendi na kugonga vichwa katika sekta nzima ama site nzima ya burudani na michezo. Nipende kukushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kume subscribe ili wa kwanza kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea ku trendy na kumeki headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mitandao kama Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Bwana, tunafahamu mchango wa beki kisiki Enokinoka Baka Varane, lakini pia nadhani tunaufahamu mchango wa Inonga katika mechi ya kufufua matumaini kwa Simba Sports Club ya Simba zidi ya Vipers, ambayo mechi hiyo ama ushindi huo wa pointi 3 umeweza kufufua matumaini na kuisogeza Simba mpaka nafasi ya 3 katika kundi C katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Bao pekee ambalo liliweza kutiwa kambani na beki kisiki Enokinoka Baka Varane, ambaye ameweza kuwa rewarded na timu ya Simba kutokana na ushindi huo, lakini pia ameweza kupongezwa na baadhi ya watu wengi, wadau wa soka, mashabiki kwa hiki alichokifanya. Sasa taarifa ambayo tumeweza kuipokea kwa mchezaji Enokinoka kutokea uongozi wa Simba Sports Club baada ya mechi ya Vipers na Simba Sports Club, Enokinoka ameweza kuomba ruhusa katika klabu ya Simba aweze kuelekea kwao kwa ajili ya kutatua baadhi na kushughulikia matatizo ya kifamilia ambayo yameweza kujitokeza ghafla. Enokinoka leo hii ambapo walikuwa akifanya press huko Akiwaaga wachezaji wenzake kambini hapo, wachezaji wenzake wa Simba Sports Club, ameshindwa kuzuia hisia zake na kukutwa akitoka machozi huko Akiwaaga, japokuwa ni kwa muda mfupi anaenda na kurudi kujumuika na kikosi cha Simba Sports Club kuendelea na harakati za kutafuta ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, ubingwa wa ligi kuu Azam Federation Cup, lakini pia nafasi nzuri katika michuano ya klabu bingwa Afrika. Luka katika upande wa comment section, tuachie maoni yako. Asante sana, I'm out. Ciao.